Ndugu wananchi, ndugu wapenda michezo, wapenda kuwa na afya bora, tunawaambia kwamba tarehe 6 na tarehe 7 tutakuwa na Mbeya Tulia Marathon kule Mbeya. Kwa hivyo tunaomba wengi mshiriki kwa bidii. Mazoezi ni dawa, mazoezi ni afya, mazoezi ni akili njema. Kwa hivyo hata watu wakubwa kama kina Mshua atakuwemo kwenye marathon hiyo. Kwa hivyo tushirikiane, tuifanye hii Mbeya Marathon iwepo mwenyewe bosi wetu, speaker wetu Tulia atakuwepo pale. Kwa hivyo wananchi wote mnaomba tushiriki. Kubwa zote zimepita. Kubwa kuliko ndio hii. Mambo yote ni Mbeya. Mbeya Tulia Marathon 2022. Jipange, ni Mei 6 mpaka Mei 7 mwaka 2022 katika uwanja wa Sokoine Mbeya. Tulia Marathon 2022 hii hapa.